Kiswahili. In case we want peace. Nimeona father Sai Keroka. Vile tunazungumza hivi, watu wanakimbizana. Hakujawahi kuwa kitu kama hivi. Sai Keroka. Oh, boundary, oh, nini. Wakati ongwae, wazee walikuwa wanakutana kama kuna makosa wanarekebisha. Hii vita imetokea kisiko nini. Niliona juzi principal akisikwa Kisi National Polytechnic, vita ikitokea. Mimi sikuwa. Mimi kuna nguo sio ndio napenda vita. Mimi sikuwa. Sasa mmejua nani kwenye vita. Niliona Bomachoge, huyu mama akiera matanga. Walikuwa na governor akipigwa mawe. Mawe na vijana kutoka kwa matanga. Mimi sikuwa. Yule alikuwa mgeni. Sasa tuache vita tafadhali. We need to give this people development. Sasa hivi sahi tulizungusha form za bursaries. Lakini bado hamna bursaries. Hiyo pesa iko wapi? We need to be very honest kusaidia wananchi wetu kufanya maendeleo. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais atakuja Kisii. Imwezi. Atakuja Kiungu. Atakuja kufungua hii barabara ambayo Mheshimiwa amesema. Atakuja kufungua cancer center ambayo ameweka 1 billion shillings about 1 billion shillings. Cancer center inajengwa Nyalibari huko opposite Kisii school. Atakuja kufungua housing projects. Nyumba zitajengwa kule Kisii University kando. Na tunataka pia kuhamisha Kisii prisons itoke katikati ya South Town iende kwingine ndio town iweze kupanuka. Atakuja kuitoa. Process inaanza polepole. Atakuja kufungua Nyalibari kwenu hapa. Kuna barabara pia ingine anakuja Nyalibari Masaba na stima. Atakaa hapa siku mbili kwetu hapa Kisii. Ataenda kule Bonchari atafungua barabara. Ataenda kule Kitutu cha Chenot atafungua barabara na stima. Ataenda kule Bomachoge atafungua, atapeana pesa ya hospitali na atajenga maneno mengine. Na atakuja South Mugrango na atafanya hiyo kazi nyingine. And then baadaye tutakuwa na mkutano pia kidogo, tujaribu kuweka watu wetu pamoja. Ndio sisi wote tuwe viongozi bila kubishana kila wakati. Lakini niseme kwa Kiswahili, na hiyo ndio namalizia. Monda Deputy Governor aendi mahali. Nimesema hivyo kwa sababu hajafanya makosa. Kwa hayo machache na mengi, ni akina nani watatukaribisha hapa siku nyingine tuje hapa. Wale wao watakaribisha. Mtaendelea kucheka.